kama Vihiga Declaration. Na mimi ningependa munisaidie wale watu muko hapa. Ebu mubebe mkono juu. Tafadhali tubebe mkono juu. Na murudie hii maneno ambayo nitasema. Kwamba mimi kama mkaaji wa Vihiga County, ninaapa kwamba mwaka wa 2022 nitasimama na baba Raila Odinga akuwe rais wa tano wa Kenya, kwa sababu baba amesaidia nchi hii, kwa sababu baba amekuwa mstari wa mbele kuleta demokrasia Kenya, kwa sababu baba amepigana na ufisadi, kwa sababu baba ameleta vyama vingi vya kisiasa, kwa sababu baba anajali mtu mdogo, nitampigia kura. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.